Habari wapenzi watazamaji wa Ovit TV, na siku ya leo ni siku nyingine tutajifunza baadhi ya nafaka zinazohitajika kwa ajili ya kutengenezea uji wa lishe. Tunatakiwa tuwe na soya, tunatakiwa tuwe na karanga, lakini pia tunatakiwa tuwe na mtama. Huu ni mtama ambao unahitajika wakati wa kutengeneza uji wa lishe. Ulezi, huu ni ulezi. Ulezi unasaidia, unatakiwa kutengeneza uji wa lishe. Ulezi unatengeneza lishe inakuwa nzuri. Lakini pia tunatakiwa tuwe na ngano. Hii ni ngano inatumika kuongezea kutengeneza uji wa lishe, lakini sio hivyo tu, pia baadhi ya kama ninao, soya ninayo na karanga ninayo na ngano ninayo. Lakini pia unatakiwa uwe na mahindi. Nadhani wote mnayafahamu mahindi. Mahindi yatasaidia pia kuweka nguvu kwenye uji wa lishe, sio mahindi tu, lakini pia unatakiwa uwe na mchele. Mchele unaotumia wewe ni aina yoyote. Unaweza kutumia hata zile chenga, ukazisafisha vizuri, ukaziweka kwenye mchanganyo huu, ukaweka na mahindi yako, ukaenda kusaga, ukatafuta hata ufuta. Ukaweka na ufuta ili uweze kusaidia lishe yako ikawa nzuri. Huu mchanganyiko utasaidia lishe yako inakuwa nzuri na yenye kuvutia. Hapa nimeosha vifaa vyangu, nimeosha ulezi, nimeosha ngano, nimeosha mtama na pia nimeosha na soya hapo, ili kwa ajili ya kuvitumia kwa ajili ya hiyo kazi. Karanga kwa ajili ya kutengeneza lishe ya mtoto au ya wewe mtu mzima. Karanga sijaziosha kwa sababu hazina ulazima sana wa kuosha, kwa sababu karanga zinakuwa ni safi. Hivi vingine uchafu mama nimeviosha na kuvipembua pia, kwa mfano ulezi unaona upembua, mtama unaopembua, maana unakuwa na mchanga mwingi. Lakini pia unaweza ukaona karanga hazina umuhimu wa kuosha, kwa sababu karanga zikishambuliwa tu uchafu unakuwa umetoka. Unaweza kutangana hivi vifaa ukasaga, ukapata uji wako mzuri wa lishe utakao kusaidia kuboresha afya yako wewe au mtoto wako. Karibu sana kwenye video nyingine, mpendwa mtazamaji wa Ovit TV, karibu sana.